Jambo wanafunzi wa darasa la tano, muhula ni watatu mwaka 2020. Katika somo letu la msamiati ni tutajipitia hospitali, msamiati wa hospitalini. Hospitali ni neno ambalo liko katika ngeli ya hizi, hospitali imejengwa, hospitali zimejengwa. Hebu sasa tuanze kuangazia hospitali ni nini? Na pia tutaangazia sehemu na vifaa mbalimbali ambavyo hupatikana katika hospitali. Hospitali ni mahali pa kuwatibu wagonjwa. Hospitali ni mahali pa kuwatibu wagonjwa. Na mgonjwa ni mtu ambaye anaugua. Kumbuka kuna tofauti ya ugua na ungua. Mgonjwa ni mtu ambaye anaugua. Na magonjwa madogo madogo utipiwa katika hospitali ambayo hujulikana kama zahanati au dispensari. Sasa moja kwa moja tuangazie baadhi ya sehemu mbalimbali katika hospitali. Tuangazie tu sehemu mbalimbali katika hospitali. Hebu tuangazie ile jedwali. Kwanza kuna wodi. Wodi ni chumba cha kuwalazia wagonjwa. Mgonjwa akiwa amezidiwa bila shaka ulazwa katika wodi. Alafu kuna maabara. Maabara. Hiki ni chumba cha kisayansi cha kufanya utafiti ili kutambua maradhi. Nasali ni chumba cha watoto wachanga ambao kwa sababu moja au nyingine walizaliwa kabla ya wakati wao, kabla ya kufikisha miezi 9. Watoto wao wekwa pale ili wafikishe hiyo miezi 9. Theater, chumba cha kupasuaji, cha kupasulia wagonjwa wale ambao wanahitaji huduma ya upasuaji. Ufuoni ni chumba cha kuhifadhi maiti, pia mochali ama ukipenda kafani. Chumba hicho huitwa ufuoni. Halikadhalika kuna sandaruki, hii ni aya hapa mwisho. Hiki ni chumba cha kuwahudumia wagonjwa mahututi. Kingenge utakiita ICU, intensive care unit. Hizo tu ni sehemu mbalimbali. Kuna nyingine nyingi lakini tumeangazia kwa leo 6. Tuende katika vifaa vinavyopatikana hospitalini. Kwanza kuna machela. Machela ni kitu kama kitanda cha kubeba wagonjwa. Sindano ni kifaa maalum cha kupenyeza dawa mwilini. Kipima joto ni kifaa chenye zebaki, zebaki ni machum, na ambacho hutumika kupima joto la mwili. Kiswahili kingine thermometer, ni neno la kutolewa ile thermometer. Kuna kipima mwili, kifaa cha daktari cha kusikilizia mapigo ya moyo na pia ufumuo wa mapafu ya mgonjwa, pia huitwa stethoscope. Na pia kuna kitata, kipande cha mbao cha kufungia mkono au mguu uliovunjika, na kuna tembe, kidonge cha dawa anachopewa mgonjwa kutuliza maumivu. Basi pia tukigeuka upande mwingine, ningependa ulifanya hili zoezi. Kuna zoezi la kwanza na zoezi la pili. Zoezi la kwanza utachagua tu jibu lilo sahihi, kama vile mtu akiwa mgonjwa utasema utachagua namba 1 mpaka 6. Alafu tukija katika zoezi la pili, hapo itabidi utumie kamusi au vitabu mbalimbali kufanya utafiti na uandike maana ya maneno haya: bendeji, ambulance, dawa. Kumbuka huo ni msamiati ambao una uhusiano wa moja kwa moja na hospitalini. Nawatakia siku njema, mzidi kujilinda. Majibu ni baadaye. Asante.